Polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la Kongo FARDC limekabiliana na waandamanaji katika mji wa Butembo katika kata moja inayojulikana kama vile Furu, ambao walikuwa wamefunga barabara na kuchoma tairi barabarani kuharibu barabara. Jeshi la Kongo liliingilia kati baada ya polisi kushindwa kukabiliana na waandamanaji. Hapa tuko katika maeneo ya Furu ambako jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea na doria baada ya polisi kupambana na waandamanaji ambao wamekuwa kipinga serikali. Una kitu kunabambia nini? Mnafanya nini? Tunaogopa. Mnachokoza tena mnakimbia. Sasa mko nakimbia. Haiko bien. Tunaenda kukuzika mwenzetu anakufa pa yule. Kuturudia watae murudia kwa parcelle zetu. Yule sasa alichagua kati ni wa mzuri na nani wa mbaya. Usalama inakosa hapa Butembo, kwani kuna watu wa dabor Butembo unajua iko ndani ya tuseme ndani ya miiba pembeni territory ya Lubero. Huku yote huku kuna waasi wa FDLR, kuna wa Mai Mai ina yote Nzumo Code Christ MBNR wote huku Beni nako ni hivyo. Na tena kuna watu wengi walikuwa majeshi, sasa wameacha ujeshi na watu wanapita pita huku dongo. Mafakteri ziko mingi zaizi naacha usalame na kosa hapa. Unaviona askari wa FARDC kwa sasa wanaendesha doria katika kata mbali mbali kuhakikisha kwamba usalama unarudi. Zinaendelea sehemu moja kama kawaida, isipokuwa katika maeneo yanayojulikana kama Furu shughuli zimesimama. Sasa mjini kati hali inaendelea kuwa tulivu. Kutoka hapa katika kata ya Furu katika mji wa Butembo, mimi ni Osari Malivika wa Sauti ya America.